Habari mtazamaji, kwa jina ni MC Karate na niko hapa kwa niaba ya Mawega Lands Company. Town iliyoko nyuma yangu inajulikana kama Early Town ambayo inajengwa kwa haraka sana. Sasa hapa tunakuuzia plot. Hizi unaona hapa touching the road goes for 1.2 million cash money. After two plots here goes for 850,000 if you pay within a period of 1 year. But ukilipa cash ama within a period of 3 months, unalipa 800,000. Kuna zingine pale chini that goes for 550,000. Na sasa ile kitu mzuri sana na Mawega ni ya kwamba, once you pay a deposit of 100,000, you are allowed to fence your plot, kuweka ile ukuta, and to dig a toilet. Iyo inaonyesha ya kwamba, plot yako haiwezi pewa mtu mwingine. There won't be a double allocation. Now tupigie simu kupitia 0703-113-780. 0703-113-780. Site visit ni daily bila malipo. Invest mapema. Bonga nasi.